Governor wa county hii ya Nakuru, viongozi wote wa county ya Nakuru, mimi nataka kusema niko na furaha tele kuwa pamoja nanyi siku ya leo. Tukiwa tumekuja hapa kusherehekea kupatiwa chata ya kuwa city ya Nakuru. Today tuko hapa, hatuko town ya Nakuru tena, tuko kwa city ya Nakuru. Na hiyo ni kumaanisha ya kwamba Nakuru sasa imefuata Nairobi, Mombasa, Kisumu kuwa city ya ine katika taifa letu la Kenya. Na city inakujanga na mambo mengi. City inahakikisha ya kwamba biashara, it becomes attractive to do business. Na watu wanakuja, wanapanga factory zao na mambo mengine mengi. Si kazi inatokana na hiyo mafactory jameni. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba vijana wetu kazi wako naye, kwa sababu ya ile maendeleo ambayo inafuata city zetu tukizijenga. Na Nakuru vile imesemwa na wengi ambao wamesema mbele yangu, iko na historia yake ya kipekee. Nakuru ni mji ambao unaunganisha wa Kenya. Tukiwa hapa Nakuru, historia yake tuachane na ile ya ukoloni, lakini tuanze na historia ya Kenya yetu kuwa taifa. Siasa karibu zote ambazo zimeanzwa katika taifa letu la Kenya zimeanzishwa hapa Nakuru. Moto wote unaanza hapa. Nyinyi ni watu katari sana nyinyi. Lakini pia nyinyi munaishi mkiwa jamii kutoka kila kona la Kenya. Nairobi tuko hapa na Wakikuyu, Wakamba, Wajaluo, Wakisii, Waluya, Wasomali, Wataita, Wagiria, wote wamejaa hapa. Na inasemekana na Nakuru ikichomeka, Kenya imechomeka. Lakini na Nakuru ikitulia, Kenya imetulia. Na ndipo tukiwapatia city, tuasema tunataka iwe city ambapo amani ya Kenya itaanzia na kusambaa katika kila kona ya taifa letu la Kenya. Tunaelewana wenzangu? Kwa sababu hiyo amani, vile nilikuwa nasema jana, ndio msingi wa maendeleo yote ambaye tunayatafuta katika nchi yetu. Vijana mnasema tuataka kuongeza nafasi za kazi. Hakuna mtu ambaye atakuja kuweka factory zake, kuanza industries mbali mbali, kuja kama mtalii kwa nchi ambaye imejaa furugu na vita. Tunaelewana?